and a girl is stripper. Hapo nizelewana. You're a stripper. Mm-hmm. Ebu strip nione. So ukona at least ka performance. You can qualify. Unataka ni strip? Na strip ya tu sijali. Msi ako na cubes. Ebu nione cubes zako. When I watch cubes. Nitakuziona. If you have them. Serious? Eh. Hey. Okay, ama niseme nataka msi ako na tumbo. So in short nataka mtu ako na cubes. So in short nataka bouncer. Tuseme tu in short nataka bouncer. Si bouncer. Nimekuambia uangalie Diamond. Diamond. This is nimekuambia sasa wewe. Hey. So hey. Mimi nimeshindwa kuelewa. Kwa nataka Diamond. Unataka tu Diamond in short. Quality zake venye ako hivyo Diamond venye si mnono, si mkonde. Ni celeb. Celeb. So nataka in short nataka boy celeb. Mimi nataka tu celeb. Kila si celeb. Leko mse tu ako. Ni mse tu cool. Ashughulikangi na wase. Saa hizo qualities ndo nataka. Ndo qualities kama hizo. Yeah. Na recently ushaitri kuongea naye. Diamond. Yeah, si ubonga. Ni ubonga. Wapi? WhatsApp. Mm-hmm. Video call. Mm-hmm. Sasa kwa namba yake sasa unakuja kutusumbulia huku. Sasa kwa namba yake sasa unakuja kutusumbua huku hivi. Nataka kuna kama naweza pata mlezi wangu. Unaona kutupima, eh? Yeye ni hard kumget, unaona? Ni hard kumget. Msi ako busy, eh. So like, sasa unakuja kutafuta maboy kazi hizi. Nataka kutafuta kama kuna boy ako na quality kazi zake Kenya. Sasa tuseme tu in short, Diamond amekataa unakuja kutafuta boy kazi hizi. Diamond hizi ni kataa. Nata kataa. Sasa wewe ndio unaweza kataa. Mimi. By the way, lakini niko serious. Okay. Niko natafuta Diamond, tafuta Diamond. But sir, as the Diamond ana drive, wewe unataka sana natembea. So unataka Diamond anatembea? Sasa alikuja Kenya akatembea. Wewe unataka Diamond anatembea? Eh, Diamond anatembea Kenya. So unataka mtu akona mablinks. Machains, yeah. Mseswag. Kwanza venye tu umevaa hapana. Unataka classic. Sio classic. So unataka na swag. Unataka msi ako swag. Wewe unataka na swag. Ah, mimi niko na swag. Swag gani? Kwa nini nimekuja juzi? Apron. Sina ujinga. Ati nimekuja juzi. Sindo. Wewe ni umevaa imekuja juzi. Ai. Yeah. Sina kupita pale hivyo na mat mkia juingi fair. Like one now we go. Wapi? Si hapo hivyo nini Kencom. Okay, tu sisi kwa napita hivi na gari, tukapata pale mlikuwa mnaji fair. Even I thought tunaenda place nyingine nini. Umejua coming here. Kuna vitu zako. Asikuwa na vitu zangu. Mimi nilikuwa na mimi nilikuwa na wewe. Lakini sasa wewe utafuta Diamond ukimpata. Wadi wewe umejua tu hatuwezi pelekana mahali. Like serious. Sasa mtu anatafuta Diamond. Okay. Wewe unataka Diamond anatembea. I don't walk like serious. I only walk when I go. Okay. Mimi nita kutembea maybe ni the gym. Fanya huko gym, nifanye works, physical body ni kuepoa ni tudimta. Walking, no way.